Katika mradi huu wa kutoa maji za Victoria kuja miji ya Tabora, Igunga na Nzega. Mradi kwa ufupi ulianza mwaka 2017 mwezi wa 8 na muda mkataba ulisha mwezi wa 2 mwaka huu, ambako maji yamefika kwenye maeneo lengwa katika miji ya Nzega, Igunga, Tabora pamoja na makao makuu ya wilaya ya Uyui. Tunahudumia vijiji jumla ya 102, mpaka sasa zaidi ya vijiji 90 vimeshapata huduma. Vibaki vijiji vichache kama 10 ambavyo tuko kwenye hatua za mwisho kuwapatia huduma. Gharama ya mradi zaidi ya bilioni 600. Kwa maji mimi naona yataileta Toronto ya kweli. Unaona? Yaani ile Toronto ya kweli, ile ya mwanzo ilikuwa ile ni ndogo, ile ilikuwa bashi. Alafu sasa yenyewe inakuja sinema yenyewe. Kwa kweli kuhusu huduma ya maji tuliyokuwa tunaipata mbali. Yaani mara nyingi sana hata mimi mwenyewe ninahusulika siku moja niwe kukimbizwa kwa ajili ya hii, kwa ajili ya kufuata maji mbali. Yaani kwa hii huduma iliyofika kwa kweli tunashukuru, hata ubakaji utapungua. Kabla hapo tulikuwa tunatumia maji ambayo si salama ya bwawani. Na maji haya ya bwawani tunatumia katika kilimo cha umwagiliaji pamoja na matumizi ya binadamu na mifugo. Kwa hiyo wote tulikuwa tunachangia maji haya. Tulikuwa tunagombana sana, tulikuwa tunavutana. Mimi mwenyewe ya kijana Jose hapa tuliwahi kuvutana mpaka akaamua kuniachia kuchota maji. Tokana na changamoto ya maji. Kwa baba aliwa. Sasa wakati wa kuwekeza umefika. Walioko katika diaspora wote tunaambia warudishe mawazo yao nyumbani. Lakini wananchi wetu hapa wawekeze katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kama ninavyosema maji ni kitu muhimu. Tumepata shida hapa. Mimi niseme tu wasa wametusaidia sana. Wametusaidia kwa sababu gani? Kwa mfano, unajua kabisa kwamba issue ya corona, kama ungekuwa huna maji, ungekuwa huna maji hivi, ingekuwa ni vifo hapa. Tuambie dunia, ni kuambia sasa wa invest katika mkoa wetu wa Tabora. Na sisi tutatoa ushirikiano.